Homa. Mara nyingi tumezoea na kujua homa ni maradhi ambayo hupelekea kifo, kulazwa ama kuwa nyumbani pasi na nguvu ya kufanya chochote. Kwangu yamenikuta maradhi ambayo natamani kuyaeleza ni jinsi gani yananitesa na kunipelekea kukosa hata hamu ya kula. Homa, maradhi yenye tiba lakini si dawa, bali ni mtu mmoja tu mwenye uwezo wa kuniponesha. Kwangu mimi sina homa ya ini, sina homa ya usiku, sina homa ya tumbo, bali ni homa la jiji.